Hatimaye Rais William Ruto ameinua fimbo yake na kuwacharaza. Ruto amesimamisha kazi makamishina Juliana Cherera, Justus Nyang’aya, Irene Masit na Francis Wanderi baada ya pendekezo la bunge la kitaifa kwamba wanapaswa kuchunguzwa kwa utovu wa nidhamu. Basi wanne hao wanatuhumiwa kwa utovu wa nidhamu na ukiukaji wa katiba baada ya kutofautiana na mwenyekiti wao Wafula Chebukati wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu 2022, kwani walipinga matokeo yaliyomtangaza Rais Ruto kama mshindi wa urais. Michelle Makau na taarifa hii. Makamishna wanne wa IEBC sasa wamesimamishwa kazi ili kuchunguzwa kwa madai ya utovu wa nidhamu na ukiukaji katiba wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu wa 2022. Rais William Ruto ameteua kamati maalum ya majaji 9 itakayoongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Agri Muchelule kuchunguza ombi la kuwatoa makamishna hao ofisini. Kamati ya haki na sheria ya bunge la taifa ilipendekeza kuundwa kwa kamati ya kuchunguza makamishna wanne kuhusu mwenendo wao wakati wa uchaguzi baada ya kujitenga na matokeo aliyotangaza mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kwamba Ruto alishinda uchaguzi wa urais. Bunge la taifa lilipitisha ripoti ya kamati ya haki na sheria leo ambapo Rais Ruto aliwasimamisha kazi makamishna hao wanne kupitia notisi maalum ya gazeti la serikali iliyochapishwa Disemba tarehe 2 mwaka wa 2022. Bunge la taifa lilipitisha ripoti ya kamati ya haki na sheria leo. Katika gazeti la serikali lililotolewa, Rais Ruto alisema kuwa mamlaka ya mahakama hiyo itakuwa kuzingatia ombi la kuondolewa kwa makamishna Juliana Wonge Cherera, Francis Madhenge Wanderi, Irene Cherop Masit, Justus Abonyo Nyang’anya kama wanachama wa IEBC na kuchunguza madai hayo. Rais aliongeza kuwa katika kutekeleza majukumu yake, kamati ya jaji Mchelule itatayarisha na kuwasilisha ripoti na mapendekezo yake kwa haraka na kutumia mamlaka yote iliyopewa na sheria ili kutekeleza mamlaka yake ipasavyo. Wanne hao sasa hawaruhusiwi kuingia ofisini au kutekeleza majukumu yao mpaka wakati ambapo uchunguzi dhidi yao utakapomalizika. Ikiwa watapatikana na makosa, watatimuliwa na mchakato wa kuwasaka makamishna wapya wa IEBC kuanzishwa tena. Hata hivyo, upinzani Azimio imetofautiana na Ruto, huku ikisema wanne hao wanafutwa kazi ili Rais Ruto awaweke wandani wake kama makamishna wapya wa IEBC wakati ambapo Chebukati anafaa kustaafu kwa minajili ya kuiba kura za mwaka wa 2027. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Michelle Makao.